Nimeishi maisha yanayofaa mwanadamu kuishi. Maafisa usalama wa Zanzibar Ijumaa ya Aprili 7 mwaka 1972 walimpatia Sheikh Abeid Amani Karume taarifa za kiintelijensia kwamba kuna viashiria vya usaliti jeshini vinavyoweza kuhatarisha usalama wake. Hivyo asiende kwenye afisi kuu za chama Kisiwandui mjini Unguja kama alivyozoea, lakini akaamua kwenda. Na mwishowe rais huyu wa kwanza wa Zanzibar, kiongozi wa chama cha ASP na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akauawa kwa kupigwa risasi katika mazingira na sababu za kutatanisha. Vyombo vya habari wakati huo vilimtaja Luteni Humode Mohamed Humode kuwa ndiye aliyetekeleza mauaji hayo akishirikiana na wenzake. Baadhi ya majarida yalieleza kuwa mauaji hayo yalikuwa ni njama ya kuipindua serikali, lakini vyanzo vingine vikaeleza kuwa Humode alikuwa na nia yake ya kibinafsi, kwani baba yake mzazi alikamatwa miezi michache tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, na Humode alipopata taarifa hizo aliapa kulipiza kisasi. Simulizi ni nyingi. Kitabu cha The Afro-Shirazi Party Revolution 1964 mpaka 1974 kilichoandikwa na chama cha ASP kimewataja wauaji kama wasaliti. Jioni ya siku hiyo, ndani ya jengo la makao makuu ya chama cha ASP, Sheikh Karume na viongozi wengine wa chama walikuwa wamekaa kuizunguka meza ya viti 6 wakicheza drafti na dhumna. Alikuwepo mstahiki meya Mzee Mtoro Rehani Kingo, lakini pia Sheikh Muhyiddin Ali Omar, alikuwepo Shah Kombo, Sheikh Ibrahim Saadala na Sheikh Thabit Kombo. Wakiwa wanafurahia mchezo huku wakipiga stori mbalimbali, Mzee Mtoro aliomba kwenda msalani. Meza ikabaki na watu 5. Wakati huo huo, nje kuna misheni ilikuwa imeshaanza. Wauaji walikuwa wameshafika tayari mazingira hayo kwa kutumia magari mawili. Gari moja liliingilia upande wa kaskazini na lingine kusini. Sasa kabla ya Mzee Mtoro kurudi kutoka msalani, ndiposa muuaji aliingia na kuanza kumimina risasi, huku mlengwa akiwa ni Sheikh Karume. Ndani risasi zikawa zinamiminwa, nje nako mapambano yaliendelea. Walinzi hawakukubali wauaji wengine waliokuwa nje waingie ndani ya jengo. Kwa hiyo pande zote mbili risasi zilimiminwa kama njugu, na moja ya risasi ilimpata Mzee Hija Hassan Hija ambaye alikuwa ni mlinzi na dereva wa Mzee Karume. Mashine zinafanya kazi, zinalia na ndani zinalia. Sasa mimi nataka kujibu mashambulizi, yule mwenzangu akaniambia bado tulizana, sijibu, tutakufa bado. Nikalala nikamsikiliza yule mwenzangu, lakini akili yangu yote haipo. Naona uchungu mkubwa kweli wala. Jabali wa Mzee Karume alisimama nafanya nini nyie? Kumbe vile anampa target zaidi. Bila shaka hayati Karume alimtambua Humode, na Humode bila huruma akammiminia risasi zingine, huku sekunde za Sheikh Karume za kuvuta pumzi ya dunia hii zikawa zinahesabika. Ibrahim Saadala alipigwa risasi ya kidevu ikatokea upande wa pili. Sheikh Kombo alilengwa kichwani, lakini bahati nzuri risasi ikaipiga kofia yake bila kumdhuru. Kwa kifupi, wote walijificha chini ya meza. Humode alivyoona wote wamelala chini, akatoka nje ili akimbie. Mzee Hija akasema hapana, hauwezi kufanya mauaji ya namna hii, umuue mzee halafu ukaondoka hivi hivi. Akampiga risasi, Humode akaanguka chini akafa. Baada ya kuwa ile gari kuondoka tu pale kuona imeondoka tu, Humode bado yupo pale, nikamnyatia baba ngenda mbio, nikampiga risasi. Wakati risasi zinarindima, Bi Fatma Karume, mke wa Sheikh Karume, alimpigia simu mtoto wake Amani Abeid Karume na kumuuliza mzee yuko wapi. Akajibiwa, baba tunajua alipo, usije. Na hapo mawasiliano ya simu visiwani humo yakakatika. Baada ya ile kupiga simu, line zikakatwa, na kulikuwa kuna line moja tu ya kwetu. Mama hakuridhika, akasema hapana, lazima niende.
akanyanyuka na kwenda hospitali ya Mapinduzi, na alipoingia ndani ndipo akaukuta mwili wa mume wake na akaomboleza kwa muda. Siku ya mazishi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika msibani na kumpa pole Mama Karume, lakini siku kadhaa baadaye pia alifika nyumbani kwa Mama Karume, na akiwa na majonzi, mama akamuuliza Mwalimu swali ambalo hakupewa majibu hapo hapo. Kama Mwalimu nataka kuuliza, huyu mzee alikuwa na ulinzi. Walinambia kwamba walimwambia kwamba leo usitoke, usiende makao makuu, hao watu wameiba silaha huko, hatujui atafanya nini. Haya, mimi nataka ukaniulizie, wao walijua kwamba watu kule wameiba silaha, na walioiba silaha ni watu dhidi ya mzee Karume, na wakaja wakamwambia kwamba leo wewe usitoke. Mzee Karume anasema, kwani nisitoke? Mimi nitatoka tu, kitachotokea chochote kinakitokea. Sasa wao jeshi walichukua hatua gani baada ya yale? Rais kishasema mimi nakwenda. Sasa nyinyi mlichukua hatua gani? Kwa hivyo kulikuwa hakuna hatua iliyochukuliwa. Mwalimu niulizia walichukua hatua gani ambayo mimi nikaiona hasa kwamba hatua hii ndio alichukua jeshi na serikali? Nothing. Nyerere kaenda kuulizwa mjibu nini? Sasa tuseme labda uzembe, kutokujua, kutokufahamu, kutokuelewa mtu kazi yake, pia imo. Waliotajwa kuhusika na mauaji hayo ni Luteni wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania Humudi Mohamed Humud, mwingine ni Captain Ahmada Mohamed Ali Chwaya, na mwingine ni koplo wa jeshi ambaye jina lake halikutajwa, ambao nao waliuawa baadaye. Mwanajeshi mstaafu wa Jeshi la Ukombozi na baadaye JWTZ Mzee Mwalimu anasema alikaa jeshini pamoja na wauaji na aliwafahamu vizuri, na yeye mwenyewe alishiriki katika zoezi la kwenda kuwakamata na hatimaye katika majibizano ya risasi akawaua. Na bahati njema mimi huyu wakati huo tulikuwa mwajiriwa pamoja, mimi na yeye na wengine tuko hapo. Yeye aliandaa kikosi chake ili wafanye mapinduzi, lakini hili swala la mauaji lilikuja bahati mbaya baada ya kutambulikana. Kwa hivyo sasa tutie hasara. Hao wenzake baada ya kuondoka hapo Kiswandui kukimbia, walikimbilia kuelekea maeneo yanaitwa Bumbwini. Kule bahati njema walitambulikana, wale waliowajua waliripoti. Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya tuliokwenda kuwakamata. Kifo cha Sheikh Karume kilifuatia kukamatwa kwa zaidi ya watu 500 wakiwemo maofisa wa jeshi waliokuwa bara na visiwani, wanasiasa na mawaziri, akiwemo aliyekuwa waziri wa nchi za nje Abdulrahman Babu. Katika miaka yake 8 kama rais wa Zanzibar, Sheikh Karume alifanikiwa sana kufanya maendeleo kwa muda mfupi kutokana na uwezo wake wa kuunganisha Wazanzibari, kuwahimiza kujitolea, lakini pia alikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa miradi ya serikali. Kama ilivyoandikwa kwenye mnara ulio kwenye nyumba ya familia ya Karume kwamba Sheikh Abeid Amani Karume ameuawa na kuzikwa, lakini kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili chake tu. Fikra na mawazo na busara zake zitaendelea kudumishwa milele. Hakika ataendelea kukumbukwa. Wala hatutaki kopa kwa mtu. Wageni wetu mwende Pemba, kwa sababu hivi ni visiwa viwili. Mkatusemee na mtukosoe. Mgeni wetu yeyote akiona kosa hapa, sema, tia ndani ya magazeti. Ukiona serikali inakwenda katika hali mbaya kwa watu wake, lakini sio kwenu, basi mnayo haki, semeni popote ulimwenguni.